Na chairman, tunakukaribisha kabisa hapa Garissa, huko nyumbani, wewe ni mgeni wetu, tunakuheshimu, unaona vile jua iko na tumejitokezea. Kwa hivyo tunakukaribisha na tunakuambia urudi tena. Tuko na mambo mawili. Moja ni muhimu na moja ni emergency. Ile ya boda ambayo huyo Matiang'i amezungumza upuzi, hiyo ni emergency. Na tunajua wewe uko na masikio ya serikali, uko na masikio ya rais na uko na masikio ya serikali kabisa. Ukurudi upeleke hiyo ujumbe. Sisi yule mama ako pande hiyo na yule ako pande hiyo na wazee na kila mtu, hiyo maneno imetuhi sana. Kwa hivyo hiyo upeleke na hiyo maneno awachane naye kabisa. Sio mambo yake. Na ile muhimu ni ya huluko. Wazee wamezungumza na wakati ni mbaya. Hiyo pia tunataka iangaliwe. Wa hisbi gakanu yuu ya haymana. Hisbi gakanu maisha nsada haimbi wa ilana hai. Iyo tadawa MCA wa ilengi. Kuhu mui maala harima bibi ya nakawa halama. Bibi ya hai. Anaga hada regalis na hai. Wa soli kenina. Mita kare. Wahyana ha anaga aramno. Wakaal lena wa nakaswa hadalle. Lawashe wakaal li. Wana sineta. Atumesema kwa hile mkutona ingine. Sisi as the leader of minority Garissa County Assembly representing the NASA coalition, BBI, we are in agreement together as an assembly. We have two contentious issues, as it has been said by my colleagues. The two issues are the issue of boundaries there at the Lagdera constituency and the issue of Huluko sub-county. Hiyo issue we have discussed with you and I hope you will address it. Ile mara nyingine sisi tuko nyuma yenu, wewe mheshimiwa Raila, mheshimiwa Kalonzo, mheshimiwa Masalia na mkongozwa na mheshimiwa rais wa nchi Uhuru Kenyatta. Hiyo tunahakikishia kwamba hii bill itapita. Na hiyo maneno kidogo ambayo sisi wananchi wa Garissa ambayo tumesema tafadhali yashughulikiwe. The assurance we are giving you is that this thing will pass. Re Garissa. Anita mazuri asante. Wangapi wanaunga mkono BBI? Wacha patri naone wangapi wanaunga BBI? Harambee! Harambee! Jawa one mutingize? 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 Mheshimiwa, lakini mimi ni chama ODM. Asanteni.